Hivi sasa mwanamuziki Bahati anayaoga matusi ya Wakenya, na ni baada ya kuchapisha video fulani pale, video ambayo Wakenya wengi wameweza kuitafsiri kwamba haifai kuchapishwa kwenye kurasa zake za kijamii. Hello, my name is Chief Okuzo from Plug TV. Video hii inaonekana Bahati akiwa amewekwa katikati ya mapaja ya mkewe anayejulikana kama Diana Marwa, na pale kwenye caption Bahati akeka ujumbe huu akisema hivi: while other fathers wanamkia sweet happy Father's Day wishes from their wives, Diana Marwa ako hapa kuni embarrass. Hebu tazama video hii hapa. Ukweli ni sana majina tapo. Sini wewe? Sipuno majia kapo, kapo. Kapo. Na sasa pale kwenye comment section imepokea hisia tofauti. Kuna wale ambao wanamtakia Bahati prosperous Father's Day, lakini miongoni ya wale watu ambao wanakasirishwa na video hii na mashabiki wake bado. Na pale ukiangalia kwa mfano kuna hizi comments pale, kuna huyu kasema hivi: this is inappropriate. Mwingine kasema hivi: tabia imeoza, wewe ndio you are embarrassing yourself for posting some things. Should just remain in the bedroom, we don't need to see. Mwingine akasema hivi: kumbe sura na hapo nyuma ni vitu mbili tofauti. Mwingine akasema hivi: huyu ndio alifaa kuwa mbunge wa Madhare ama ni patient wa Madhare. Mwingine akasema hivi: huyu ndio alikuwa anataka kukuwa member of parliament wa Kenya, tuache mchezo bana. Mwingine akasema hivi: kuna vitu si lazima viwekwe kwenye social media. Mwingine akasema hivi: happy Father's Day baba laika. Na pale moja kamalizia akisema hivi: vitu zingine surely, huyo ndio member of parliament wa Kenya, tuko na jokes. Hayo ni maoni ya Wakenya tofauti baada ya Bahati kuchapisha video hile. Wengi wanaonelea kwamba that video is quite inappropriate for his fans, waelewa. Anyway, maoni yenu ni gani? Do you think the video is inappropriate somehow, vile mashabiki wake wanavyosema? Tuachie maoni yenu kwenye comment section. That is it for now. Thanks for watching. Let's meet next time. Bye bye.